si ungeniamsha tukaongea mke wangu. Ulidharau? Si ulianza wewe madharau ya kulala kabla hujanielezea. Grace, naomba tafadhali sana. Naomba niangalizie mamangu na dadangu. Na kwa sababu ya upendo wao, ndio maana wanataka kuhakikisha kwamba unapata staili yako, haki yako. Mama, mimi siusi. Kelele! Kelele, Karina! Mnafiki mkubwa wewe. Una haya, hujui vibaya. Hivyo ndio ulivyofunzwa kwenu.